إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Okay, tunaingia katika, jana tulimaliza usul nani ususi nafsia litarbia. Tunaingia katika ususi falsafia litarbia. Hicho kichwa cha habari mtihani. Ususi falsafia litarbia. Mtihani upo wapi? Nimesema hivi, kichwa cha habari mtihani. Mtihani upo wapi? Falsafia, kwenye falsafa. Na kwa nini tukasema ni mtihani jana? Kwa nini tukasema ni mtihani? Sio mambo mengi, kuna kitu. Ni kwamba watu walivyoingiza falsafa, tunaelewana, katika dini, ndio fasadi kaingia kwenye nini? Kwenye akida. Tumeelewana jamani? Lakini uhakika wa mambo sio falsafa ndio iliyoingiza fasadi kwenye nini? Kwenye akida. Bali kilichoingiza fasadi kwenye akida ni nini? Inna fil jasad mudghah. Bas. Kalimatu falsafa ni kalimatu Yunania. Kalimatu falsafa ni kalima Yunania. Yunania ni ismu nisbi, msiandike. Yunania ni ismu nisbi ya Yunani. Tumeelewana? Yunani ndio duniani kote eneo la mwanzo lililoendeshwa kwa misingi ya nchi. Duniani kote Yunani ni eneo la mwanzo lililoendesha kwa misingi ya nchi. Karni zaidi ya 4 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, wao tayari walikuwa wameshajipanga kuendesha zaidi ya 4. Nilisema tu nani hii kalima ya Yunania ndio usiandike. Lakini kusema basi narejea. Tumesema hivi, sikilizeni. Usulu falsafia litarbia, na tukasema kalimatu Yunania, kalimatu falsafa ni kalima Yunania. Tumeelewana jamani? Ndio nikasema hii Yunania usiandike, nilikuwa naifasiri sababu yawezekana msijue. Yunania ni ismu nisbi kama Albani. Tumeelewana? Sisi tukisema ni ismu nisbi. Kwa hiyo Yunani ni nchi. Cyprus leo, tumeelewana? Cyprus, tunao jamaa zetu wanaenda kufanya kazi Ulaya, wapo Cyprus. Na Waarabu wanakuita Kubrus sasa hivi. Hapa Kubrus hapa ni
nchi ya mwanzo iliyoanza kuendeshwa kwa misingi ya nchi tulizonazo leo. Tumeelewana? Miaka zaidi ya karne 4 kabla ya kuzaliwa nani? Nabii Isa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hii nchi ni marji katika elimu zote isipokuwa sayansi. Tumeelewana jamani? Yaani huwezi ukazungumzia elimu yoyote ambayo sio sayansi ila umeenda kurejea Yunani wakifanya nini kuhusu kitu hicho. Tumeelewana jamani? Sasa hawa walikuwa na kitu ambacho ni falsafa. Nini maana ya falsafa? Falsafa inatokana na maneno mawili. Falsafa inatokana na maneno mawili. Neno la kwanza fila. Neno la kwanza ni nini? Fila kwa Kiarabu. Fila. Fila maana yake muhibbu au hubbu. Fila ina maana mbili, muhibbu au hubbu. Au mahabbatu. Neno la pili sufia. Sufia sio sufiatu, ni sufia. Mmepaelewa? Sufia kwa maana ya nini? Ya hikma. Sufia kwa maana ya hikma. Haya maneno mawili ndio ambayo yanatengeneza kalima tu. Kalima gani? Falsafa. Kumbe maana sasa ya kalima tu falsafa, nani atatupatia maana? Naam? Aha. Yaani falsafa maana yake kupenda hikma. Tumeelewana? Kuipenda nini? Hikma. Ndio maana nini ya falsafa. Tumeelewana jamani? Je, kwetu hikma ipo haipo? Kwetu Uislamuni ipo. Hikma ipo. Nini maana ya hikma kwetu? Kuweka kitu pale pake. Tunaelewana? Na ndio maana nikakuelezeni kwamba tatizo sio nini? Si falsafa. Tatizo ni nini? Ina fil jasad mtu. Tumeelewana jamani? Isipokuwa kuna baadhi ya mambo kwenye falsafa. Nashukuru nimesoma falsafa kama somo, sio kama kitivo, kama somo. Falsafa, yupo jamaa mmoja ndio mtu wa kwanza kuanzisha mtaala duniani. Huyo jamaa anaitwa Socrates. Huyo jamaa Socrates ndio mtu wa mwanzo kuanzisha nini? Kuanzisha nini jamani? Mtaala duniani. Siku moja
alikuwa atoka kanisani. Tumesema hawa ni watu wa kabla ya Isa. Kwani kuna makanisa kabla ya Isa? Kanisa ni mswala uliokuja na nani? Na watu wenye kujinasibisha na Nabii Isa. Yalikuwa ni mahekalu. Tunaelewana? Majengo yapo lakini hayaitwi nini? Kanisa. Yakiitwa jina jingine. Huyu alipokuwa anatoka kwenye hekalu, jengo la kuabudia, kumbukeni tulizungumza kwenye akida kwamba hakuna jamii inayoepukana kuwa na nini? Na akida. Tumeelewana? Ndio maana wakawa na pahala pa kufanya, pa kuendesha hizo ibada zao. Alipotoka nje ya hekalu akakuta pameandikwa cogito ergo sum. Cogito ergo sum maana yake jitambue mwenyewe. Amezaliwa yule jamaa, pameandikwa hivyo, cogito ergo sum. Akawa alipopindukia miaka 40 akasoma jitambue mwenyewe, akaanza kufikiria lile neno jitambue mwenyewe. Nje ya ukuta, kwenye juu ya mlango. Anaingia siku zote, akitoka akiingia siku zote, lakini siku hiyo ndio akaona mbona hapa pameandikwa jitambue mwenyewe. Tumeelewana? Akaanza dawa kwa ile kalima tu jitambue mwenyewe, na akaasisi nini? Mtaala. Huyu kwa nini akaanza dawa? Sababu jamii yake ilikuwa ina fasade za kupindukia, uharibifu wa kupindukia. Waliokabidhiwa majukumu ni wale chatu. Rushwa imejaa ndani ya jamii. Kuonewa wanyonge kumejaa ndani ya jamii. Mwenye nguvu anamuua asiyekuwa na nguvu kwa uonevu. Ndio akasema nini? Jitambue mwenyewe. Akaanza mimi najitambua mwenyewe, akaanza kufanya dawa. Dawa yake ni ipi? Huyu jamaa anaitwa nani? Huyu jamaa Socrates. Dawa yake anasema, jamani, tuache ufisadi. Je, utapendelea wewe kufanyiwa baya? Watu wakajibu hapana. Akasema hivyo tusiwafanyie wenzetu nini? Baya ambalo hatutaki vipi tufanyiwe. Akaenda na sera hiyo, akaenda na dawa yake. Halafu watawala, halafu watu wenye power, halafu wana taasisi tofauti, wakaona maslahi yao nani? Sokrates atafanya nini? Atayaondosha. Akaanzwa kuandika magazetini moja kwa moja. Akaanzwa kutangazwa hekaluni moja kwa moja. Akaanzwa kutangazwa mitaani, amekuja hapa mtu anaitwa Sokrates, mtu mbaya. Wakaenda wakamfitinisha na mtawala. Atoa pesa
kwa vijana, awalaghai vijana. Mtawala kamuita, unataka kunipindua? Akasema wala mimi sina fikra hiyo. Langu nashangaa tuwafanyie watu ubaya hali ya kuwa wenyewe binafsi hatutaki kufanyiwa yale. Jamani, tambueni kwamba kuna uhai baada ya huu tulio nao. Umesikia? Kuna uhai wa nini? Wa baada ya huu tulio nao. Wakaona wamepata point. Kwa hiyo unadai kwamba waliofariki wanaenda kwingine? Akasema ndio, kuna uhai baada ya huu. Wakamueleza muongo, akasema mpaka kesho kutwa na kuelezeni kuna uhai baada ya huu. Sijui kama tunapatana. Unisikilize vizuri. Maana falsafa imeelezwa, watu hawajaipatia haki yake sababu wameisikia ishara wakachukua wakaeneza. Aliyeanzisha falsafa duniani ndio huyu. Anaitwa nani? Socrates. Na sera yake kwamba kuna uhai baada ya huu. Je, sisi hatuna imani? Tofauti ya Socrates na sisi ni ipi? Mtaiona sasa. Huyu Socrates alivyosema kwamba kuna uhai baada ya huu, wakamueleza sasa tunakuua. Akasema si tatizo, ni uweni. Mimi najua nitaendelea kuishi. Wapi lakini? Kwenye uhai baada ya huu. Tumeelewana? Basi wakaenda wakamtengenezea sumu. Kama waamini kuna uhai baada ya huu, hii hapa kunywa. Tumeelewana? Sumu yenyewe kwa lugha yao wanaitwa sigi. Hiyo sumu Socrates akaichukua, akawaeleza mbona kuna uhai baada ya huu. Kama mnaniona ni tatizo ndani ya jamii hii, si tatizo, bora ni hame. Tumeelewana? Akachukua sumu tufaini, akanywa, akafa. Hapo ndipo palipo na nini tofauti baina yetu na nani? Na Socrates. Tuelezeni kwa dalili gani? Sisi tunaamini kwamba ufisadi uachwe. Sisi tunaamini kwamba wafisadi wafanywe dawa. Sisi tunaamini kwamba kuna uhai baada ya huu. Kwa nini tuwe tofauti na Socrates sasa? Moja hakutamka shahada. Tumeelewana? Kadhulumu nafsi yake. Swala la shahada yeye ni kabla ya Nabii Isa. Na Nabii Isa ni kabla ya nani? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewana? Kumbe shahada tusisimamishe. Tumeelewana? Sababu ni kabla ya Rasul. Hili la pili. Lipi? Amedhulumu nafsi yake. Aya inasema nini? Wala tulku biaidikum ila tahaluka. Hapo ndio penye tofauti ya falsafa ya nani? Ya Socrates na mkondo wa dini yetu. Huyu hakuandika hata kitabu hiki kimoja. Mtaala wake alikuwa na sera kwamba vitabu muda wote waweza wakavichoma. Tumeelewana jamani? Muda wote waweza wakavichoma. Alikaa na vijana, akawahifadhisha zile sera, na wakawa wanafanya tasmii kama tunapofanya tasmii ya nini? Ya tahfidhi al-Qur'an. Tumeelewana? Vijana wakashiba. Hiyo siku aliyokwenda kunywa sumu, wanafunzi wake wamefurika, wanashangilia kwamba nani? Mwalimu wao anahama maisha haya, anaenda uhai mwingine. Baada ya yule kufa, wanafunzi wake wakaendelea na lile alikuwa anafanya. Mtawala akaona kumbe hawakufanya chochote kufanya kumuua. Bora angefanya nini? Angebaki.
Sababu hakuna mabadiliko yote yaliyopatikana. Vijana wameshiba, lazima ufisadi uachwe. Wanafunzi wake wale ndio wakaanza kuandika vitabu. Sasa ndio vitabu vikaandikwa vingi baada ya nani? Socrates kuuliwa. Na ndio wakaasisi wakaandika vipi nchi yao iendeshwe kwa misingi ipi ili kuepukana na nini? Na ufisadi. Ndio wakawa ni watu wa mwanzo kuandika muongozo, kuandika katiba. Hiyo katiba ameandika jamaa mmoja anaitwa Platon. Huyu Platon akafanya dawa na mpaka watu wakaja wakaserenda, wakakubali kutawaliwa na fikra za nani? Fikra za nani? Za Socrates, mwalimu wake. Tumeelewana jamani? Aliandika kitabu akasema kijiji chenye furaha. Ndio muongozo wa kitabu chake, ndio wakaifanya ni katiba ya nchi yao. Ikawa hiyo ndio nchi ya mwanzo duniani kuwa na mfumo wa nchi tulizonazo sasa hivi, na nchi zote tulizonazo sasa hivi zinaiba fikra pale kwenye fikra za nani? Za Socrates. Mpaka hapo ndio pamoja. Walivyoondoka hawa kizazi cha wanafunzi wa Socrates, wakaja wajukuu na wajukuu, falsafa ikapoteza mkondo wake. Kama vile walivyokuja kina Lata, Uzza, Suaa, tumeelewana? Si walikuwa ni watu wema? Lakini kitu gani kilichotokeza? Wakaanza kuabudiwa. Na wale walianza kuabudiwa, falsafa ikapoteza mkondo wake. Nini? Mkondo wake ni nini? Haya maana falsafa kwamba ni nini? Kupenda nini? Kupenda hikma. Tumeelewana jamani? Halafu baada ya muda watu wakaigeuza. Kuigeuza kwenyewe ni Masonic system ndio aliigeuza kulaghai watu ili afikie lengo. Sababu kile kitabu ambacho tumekuelezeni kwamba amekiandika Platon, tumeelewana, alikuwa ameandika ndani vipi? Ameandika nini? Fikra ama ya kitabu chenyewe silimeeleza kwamba nini? Vipi? Hapana. Vipi nchi yao, vipi vijiji vyao vitafanya? Vitaendeshwa. Tumeelewana? Na kitabu kakiita nini? Kijiji chenye raha au kijiji chenye amani unavyotaka. Tumeelewana jamani? Sasa ndani ya misingi iliyokuwemo ameandika demokratia. Tumeelewana? Demokrasi maana yake utawala wa watu kwa ajili ya watu. Tumeelewana? Utawala wa watu kwa ajili ya watu. Yaani watu wenyewe wajitawala. Hapo ndio penye tofauti ya pili na sisi. Tumeelewana? Sisi tunasemaje? Sisi tunasema watu hawajitawali. Watu wanatawaliwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini watu wasijitawale? Nani atatupatia dalili? Sababu hawana uhuru wa kufanya wanalotaka. Vipi? Hawana uhuru wa kufanya wanalotaka kwa sheria na Allah. Hiyo ni kwetu sisi, kwa sisi Waislamu tunaofahamishana. Lakini yule ambaye hana imani hii, tumeelewana, lazima umjie na kitu ambacho kwanza, tumeelewana, hatukitia shaka. Hisi anatia shaka maneno yetu yote. Unamjia na ile hadithi ya Rasul, inna nafsa la amaratun bisu. Itakuwaje watu wajitawale na watu wanazo nafsi, na nafsi inaamrisha nini? Mabaya. Tumeelewana? Si hii nafsi ndio yamuamrisha huyu kumnyanyasa mwenziwe?
Tumeelewana? Sasa watajitawala vipi? Stili wajanja kuliko wenzao, wenye nguvu kuliko wenzao ndio watawatawala wengine kwa nguvu. Tumeelewana? Ndio maana mitume wakaja kwamba watu hawajitawali. Watu wanatawala na wanatawaliwa na aliyeumba. Tizameni aya ile inasema falaula dafa wallahi nasa. Nani? Naam. Hapo basi mtamwambia hivi mtu ambaye anajua sio Uislamu ili kuweza kufahamu kwamba mtu hawajitawala mwenyewe. Unajua yeyote aliyekuwa hana imani fulani usimjie na vitu vya imani hiyo wakati haviani. Ndio naenda huko. Yeyote aliyekuwa hana imani fulani usimjie na vitu vya imani hiyo kiasi asikusikilize. Tumeelewana? Ni wachache wenye kupata hidayah ya moja kwa moja. Wengine wanapata hidayah kwa kukinaisha. Umar hakufanyiwa dawa. Tumeelewana? Hidayah imemjia na wengine wengi tu. Na hadi leo watu wanasilimu bila kufanyiwa nini? Dawa. Na wengine hawasilimu ila wamfanyiwa nini? Dawa. Sasa unapomfanyia dawa, si ndio tukaambiwa udu ila sabili rabikati bil hikma wa mawidhatun hasana. Sababu huyu hayaamini, tumeelewana, muite kwa hikma. Kwa hiyo hikma ni ipi? Unachagua yale baadhi ya maneno katika utume ambayo nafahamu atakubali.